Ni asubuhi nyingine tulivu kabisa katika kijiji cha Ngalangala. Wanakijiji wakiwa wanaendelea na harakati zao za kila siku, yaani harakati za nyumbani. Wakiwa hawana hili wala lile, ghafla furaha ya siku yao mpya ilitoweka. Baada ya joka kubwa litokalo porini kuwasili. Hili joka ni joka la kutisha sana, lenye macho mekundu kama makaa ya moto, midomo yake ikipumulia moshi mzito. Kwa kishindo kikubwa, bwana, hili joka likaingia kijijini. Watu wakapiga mayowe na wengine kukimbia huku mara kule, lakini kwa bahati mbaya maskini walikuwa wameshachelewa. Hili joka wazee likameza wanakijiji wawili, mwanamke pamoja na mwanaume. Na hawa waliomezwa walikuwa ni wazazi wa mtoto mdogo aitwaye Katope, mwenye umri wa miaka 3. Maskini Katope akabaki peke yake, machozi yakimtiririka bila kuelewa vizuri kilichotokea. Wazee wa kijiji wakamchukua na kumlea kwa upendo. Walimweleza kila baada ya miaka 5 joka hili hurudi na kumeza watu wengine wawili, kisha linatoweka. Kwa hiyo kumbe hili joka ni kawaida yake, kila baada ya miaka 5 linaondoka na kurudi, na kila kirudi anaondoka na watu wawili. Tuendelee. Katope akaanza kuishi kwa maumivu makubwa. Kila siku aliketi karibu na ule msitu, macho yakitazama njia aliyoona wazazi wake wakimezwa. Akakuwa akiwa na dhamira moja tu, nayo si nyingine, ni kulipiza kisasi juu ya wazazi wake wawili aliowapoteza siku moja baada ya kumezwa na joka hilo. Bwana, miaka ikasonga. Wakati mwaka wa 4 unakaribia kuisha, Katope sasa akiwa kijana mdogo lakini jasiri, akawaambia wanakijiji kwa ujasiri, mwaka wa 5 ukifika, sitakimbia, nitakwenda kupambana na joka. Kwa kweli wanakijiji hawakumuelewa na wakamsihi, hapana Katope, joka hilo si la kawaida, utateketea. Lakini moyo wa Katope haukutikisika hata chembe. Akaendelea kushikilia msimamo wake huo, japo hakuwaambia wanakijiji. Usiku mmoja wa mwaka wa 4, Katope akatoroka kijijini na kuingia msituni. Akapita milima, mabonde, mito mikali, mpaka akakaribia pango la joka. Joka lilipojitokeza, Katope hakuogopa. Akarusha mkuki wake wa jadi kumlenga nyoka, lakini haukusaidia kwa kuwa joka lilikuwa ni kubwa sana. Joka likamwangalia Katope, kisha likafungua kinywa chake kikubwa na kummeza maskini mzima mzima. Katope. Baada ya hapo, wanakijiji walimtafuta sana Katope bila mafanikio, na kijiji kilihuzunika sana baada ya kumkosa, na walidhani kuwa Katope atakuwa ameshakufa kama wanakijiji wengine. Lakini ndani ya tumbo la joka, Katope alishtukia akiwa mahali pa ajabu, yaani mji wa dhahabu, mji uliojaa mwanga, mandhari ya kuvutia, watu wakitembea kwa amani. Kwa mshangao akaona baba yake na mama yake pia. Mama alipomwona Katope alifurahi sana, na mama akasema, "Wow, mwanangu Katope." Katope alimkimbilia mama yake na kisha akamwambia, "Niliamini mlikuwa mmeshakufa mama." Mama kwa furaha na bashasha akasema, "La hasha mwanangu, tulikuwa tupo hai siku zote
Pia wanakijiji wote waliomezwa na joka wapo hai mwanangu. Mama akaendelea kusema, najua mlidhani kuwa joka lilitumeza na kutuua kabisa, lakini haikuwa hivyo mwanangu, bali lilituleta mahala hapa. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, tumeishi humu bila kujua pa kutokea, kwani tulitamani sana kuendelea kuishi na wanakijiji wote kwa pamoja na furaha mahala hapa. Katope alifurahi sana kuwaona wazazi wake na alishangazwa sana na maajabu ya eneo hili, kwa sababu hakuwahi kuliona eneo kama hili tangu anapata kuzaliwa. Katope akaanza kuzunguka mji huo wa dhahabu, na kisha aliendelea kuona maajabu ya mji huo. Aliona shule, mashamba na mito pamoja na maziwa matamu ambayo hakupata kuyaona tangu anapata kuzaliwa. Bustani zisizokauka zilishangaza sana macho yake, lakini moyo wake haukuwa na utulivu mpaka muda huo, kwa kuwa furaha yao haikukamilika angali ya kuwa wanakijiji wenzao wapo katika eneo la shida lisilokuwa na furaha kama eneo lile. Hivyo alitamani sana kuona wote wanaishi mahala pale. Katope akaendelea kuzunguka huku na huko ili kuona ni wapi anaweza kuzungumza na hilo joka. Katope akasogea pembezoni mwa mji, sehemu ya mapango, kisha akaanza kuita, joka, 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 uko wapi joka? Kwa bahati nzuri, joka likasikia kuitwa na Katope. Joka likatokeza katika anga na kumsikiliza Katope, likimtazama. Katope pia akamtazama joka. Katope kwa moyo wa ujasiri, bila uoga hata chembe, akamwambia joka, naomba turudi kijijini, tukawachukue wanakijiji wote waje kuishi hapa. Maisha yetu ni mazuri, lakini kule ni mateso. Joka likamsikiliza Katope, nalo likamjibu hivi kwa sauti nzito sana, likamwambia, mimi sio mtawala wa roho, bali mlinzi wa amani, na mahala hapa hakuna aliyewahi kuniomba kwa moyo wa upendo kama wako. Nitakupa ruhusa kwa mara ya kwanza kabisa, na utawaleta wote mahala hapa. Joka likakoma kwa kusema hivyo, na Katope akatikisa kichwa, na ghafla akatolewa nje ya tumbo la joka na kurudi kwa njia ile ile kutoka kijijini kwao, moja kwa moja safari ya kuelekea kijijini. Na alifika salama kabisa, akawakuta wote wakiomboleza. Maskini wanakijiji wanaomboleza misiba ya wenzao waliopoteza miaka nenda rudi, wakiamini kuwa watakuwa wamesha kufa, na pia hata Katope walidhani alikuwa amesha kufa. Katope akatokeza kijijini na kuwashtua wanakijiji wote, na kwa sauti kubwa ya furaha akasema, njooni, njooni wote, nitaonyesha mahala paraha tofauti na mahala hapa. Mateso yafike mwisho, sasa tuishi kwa furaha. Wanakijiji walishangaa sana kumuona Katope na maneno aliyokuwa akizungumza. Bila kusita wala kupepesa, wanakijiji walimfuata Katope na wote walielekea msituni mpaka mahala ambapo kuna pango kubwa la joka. Joka likatokea na kuwatazama.
Wote walishtuka. Lakini safari hii joka halikuwameza, bali likawachukua kwa mpigo mmoja wote na kuwapeleka katika mji wa dhahabu, mji ambao wanakijiji hawajawahi kuuona tangu wanazaliwa. Sasa wote wakafikishwa mahala hapa kwa pamoja na mshangao mkubwa sana. Walikuwa na furaha baada ya kukutana na ndugu zao waliowapoteza kwa miaka mingi sana. Wote kwa furaha wakakumbatiana, waliopoteza baba, mama, wengine waliopoteza wake zao, waume zao. Hapa walipata kuwaona na maisha yakaanza upya kabisa katika mji wa dhahabu, mji wenye furaha na bashasha tele, tofauti na pahali walipotokea hapo kabla. Katika mji huu mpya maisha yalibadilika, na sasa Katope akatawazwa kuwa mfalme wa mji wa dhahabu. Bwana, ni raha iliyoje! Katope mtoto shujaa anatangazwa kuwa kiongozi wa hii himaya au huu mji, jambo ambalo liliwafurahisha wanakijiji wote, kwani kama unavyoelewa, uongozi bwana umpe mtu anayestahili. Kwa namna kama hii Katope anastahili kuwa kiongozi, si ndio bwana? Kwa sababu yeye ndio aliyogundua siri ya hili joka. Kumbe joka linawameza na kuwaleta katika mji mzuri kabisa, mji usiokuwa na shida yoyote wala matatizo, tofauti na watu walivyodhani. Na sasa wakamheshimu Katope, na wanakijiji wote waliendelea kuishi kwa furaha. Kila walichokuwa wakihitaji walikipata katika mji huu. Maisha yao yalikuwa tofauti sana sana sana, na hawakuwahi kudhania ipo siku wangeweza kuishi maisha haya. Kwa hekima kubwa na upendo na amani iliyoje, kila mtoto aliyezaliwa akaambiwa, ujasiri hauna umri, wewe ni jasiri. Naam, na huu ndio mwisho wa simulizi yetu hii nzuri inayoitwa Joka la Kijiji. Naam, unaweza kusubscribe channel yetu ya Eton bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na kila simulizi mpya kila siku. Asante sana. Hii ni Eton. Thanks for your time.